So Ruto ashari place Riggy G na Kindiki. Na hivyo ndio alikuwa anataka. Alikuwa anataka ule mtu anaweza control, ule mtu akona ka soprano, ule yes man. Ruto akimwambia tu, "Ah, leo tunauza Adani." "Yes, yes, Mr. President." Akimwambia kesho tunaleta wa Somali 1 million wakuja watuvotie kura. "Ah, hapo sawa Mr. President." So alikuwa anataka mtu kama huyo. Kwa sababu unajua Riggy G ni maumau. As much as Riggy G alikuwa na banja mob, Riggy G angeweza taka Ruto apige deal peke yake kama Riggy G ajepata share yake. Kwa sababu Riggy G alikuwa entitled, alikuwa anajua alisaidia Ruto kucampaign, na kwa hivyo zile spoils zote za politics ilikuwa washare. Unacheki. Lakini Kindiki unajua kusaidia sana na pia ni msapere. Unajua Ruto pia alikuwa anataka kusolve watu wa Murima wasitete sana. Kwa watu wa Murima walikuwa wameanza kupiga kelele, but sasa amerudisha hapo mtu wa Murima. Kama amerudisha mtu wa Murima, hakuna venye watu wa Murima watateta kwa sababu bado Murima iko intact, unaona? So amewasolve. Lakini sasa saizi mjue kwamba Ruto atakuwa anafanya kila kitu anataka bila Kindiki kuquestion. Kindiki atakuwa tu pale kama, yani kama image tu, unacheki. Lakini mimi naona pia wajamaa wameharakisha hii kitu sana. Hata kama walikuwa wamepanga hivyo, wameharakisha sana. Imagine Riggy G baada kwa hospitali anahara, na nyinyi mshaweka msemi mwingine, mshateua msemi mwingine, mshasubmit kwa parliament. Hapo wameharakisha sana.